Sunday ino kudeta ti. Kwa nene ya mkaza nyingine msajia, just inga atabeza mutebereza ante ayenze. Msajia watu nabata ayenze. Na asilika, taku, ee. Nene debisele visingela tuwata tuchikoze. Nero wakua bayumba abakyaala. Nene msajia watu bachikoze. Nene baba tebereza nyati. Ugabe msele visinga, atabili ya bitasi. Balooliza. Msele visinga, pabulu uze bulooliza. Nene msajia watu wabili ya kati ya. Msajia mitima jafejiti ya. Gano ganti na yo muntu onu. Mchala wangu wanama nyaba nage nakulati. Noga wai. Singeda kwa mtu mtegea notegea nante urumu na fembili. Jiba minafute tusora kula vya mwagana. Ni mchitegea ni mchachituala bubi. Kwa na uchochibao. Zono kumana wiki ngombili kwa ngete kweya gala. Ata andaya ufumba buna ujima nyonge mbili kwa mbiji ya gala. Nema kwa te kweya gala burunji. Atinakuba kwa kama mungu yetu mubiri kuna tegu ya gala bulungi. Hadi atemu kireza. Neka katibu uliwe buza. Uli kutivyo uludeyo uliye yu mubiri tukwe ya gala uli kulava film. Hadi yaba. Hawa takademu na iti wataikono. Nenzi hapo. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondoro. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable.